ni kwamba licha ya wizara ya michezo na ile ya afya nchini kutangaza kusitishwa kwa michezo nchini kutokana na athari za ugonjwa wa corona humu nchini, mambo katika kaunti ya Taita Taveta yanaonekana kuwa tofauti baada ya wadau wa michezo katika kaunti hiyo kuzindua rasmi kombe la gavana katika uwanja wa Danson Mwanyumba, eneobunge la Wundanyi. Kate Simiu anaarifu zaidi. Akifanya uzinduzi wa kombe ambalo hufanyika kila mwaka mwezi Septemba, Gavana Granton Samboja ameweka wazi kuwa kwa sasa lengo lake ni kukuza talanta za vijana mashinani, haswa wakati huu ambapo mradi wa uwanja wa Danson Mwanyumba unaelekea kukamilika. Aidha, baadhi ya washikadau wa mchezo wa soka eneo hilo wametoa hisia mseto kutokana na masharti yaliyowekwa na serikali kuu kukumbana na janga la COVID-19, haswa wakati huu ambapo kaunti nyingi hazijaweza kupewa ruhusa kufungua milango ya michezo kwa hofu ya kusambaa kwa virusi vya corona. Mombasa ukienda mpira zinachezwa viwanja vyote. Huyo tasi tumeona ni wakati pia tuweze kufungua sababu mpira mashinani zinachezwa. Mwenyekiti wa FKF tawi la Taita Taveta Javan Mwadime amesema kuwa uzinduzi wa kombe hilo litaipa ofisi inayotarajiwa kuchukua usukani baada ya kura siku ya Jumamosi nafasi nzuri kujitayarisha kwa michezo ya ligi nchini, huku mwakilishi wa wadi wa Mata Kamadi Chanzu akiwaonya vikali wanaopinga hatua ya kuendeleza michezo kaunti hiyo. Kwa sasa serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeweza kusajili jumla ya kesi 138 ambao wamepatikana na virusi vya corona, huku hofu ikiwa endapo masharti ya serikali kuu hayatazingatiwa basi idadi hiyo huenda ikaongezeka. Keith Semiu, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Taita Taveta.